0953 9530 9530 ama 0783 9530, lakini hilo utakuwa unafanya baadaye kwenye ukurasa wa Facebook. Tayari akina Violet Karan chawaona sawaiki kwa Bukache ya Bunga, anasema FC Dallas yupo ndani pamoja na Judi Tawino Sharanda, mama ML Amongas, Lucy Mtua, Kohoa Tikinye, Suleiman Agnes Tumbo Gunia. Asante sana Said Cliff Ebukache. Bung Violet Karana anasema Swinon Agnes Tumbo Gunia, kwa Fimo Chama, Elfas Konzola, Masa Jackson, Rogers Nyanya, wote ingie ndani. Hukumu Evans anasema Kaweli yuko ndani, wa Kenya Paul, Tunga Cyrus. Tuma Arafa Zed, tutakuwa tunasoma muda sio kwa mrefu. Smart sana. Hebu smile. Tabasamu nikupige picha uonyeshe mabeshte. Kim, nini Starlet pia wana report kesho. Kwa wow. Wow, meno yako meupe pepepe. Na sugua meno.